tutasimama na wewe. Na Wakenya wataendelea kununua unga wa ugali kwa bei ya juu baada ya wachuuzi walionunua mahindi kutoka nchi jirani ya Tanzania kukwama na malori iliyojaa magunia ya mahindi katika baadhi ya mipaka ya Kenya. Leo ni siku ya tano kwa malori hayo yaliyoegeshwa sehemu ya Taveta baada ya kunyimwa vibali vya kuingia nchini. Hezron Kimari na mengi kutoka Taveta. Licha ya serikali kutoa kibali kwa kampuni za kusaga unga kuagiza mahindi kwa bei nafuu nchi za nje, madereva wa malori yaliyobeba mahindi hapa Taveta wanaendelea kulalamika. Nimetokea mkoa wa Ruvuma. Mahindi nimeyatoa mbali sana, karibu kilomita 1200. Nimeleta hapa. Kule kwetu hakuna shida yoyote, tumevushwa vizuri, tumekuja kwenye boda ya Kenya, tumekaa pale zaidi ya siku 4 na washindwa kuvuka. Wanatuambia msimu wa clear sio nini, hakuna wanachoelezea kitu cha maana. Mahindi nimetoa Songea na waletea nyinyi hapa wa Kenya. Mahindi ni ya kwenu nyinyi. Shida kwenye kuvuka. Customer, shida kubwa ipo kwenye kuvuka customer. Ndio penye tatizo. Hakuna sehemu nyingine. Kitoka Tanzania kuja upande wa kuvuka Kenya, kuna usumbufu mwingi. Lakini ukitoka Kenya kwenda Tanzania, ni mara moja unafanywa clearing na unapita. Changamoto hapo iweke wazi, kwa sababu chakula tunaleta kwa sababu ya binadamu. Binadamu sisi lazima tuwe na mahitaji. Kwa hiyo sasa wasifanye hili jambo kama mambo mengine. Unajua chakula sio kama mambo ya hardware au ujenzi. Chakula lazima, binadamu hawezi survive bila chakula. Na chakula inategemewa kubwa duniani ni ugali. Tunataka kuuliza serikali, ni nini hiyo inafanya mahindi suiriwe? Huku sisi tunaenda kutafuta mahindi ili chakula isuke nchini kwetu iwe chini. Ni nini hiyo inafanya? Wafanyabiashara wa mahindi vile vile wamegadhabishwa na hatua ya kulipishwa ushuru wa viwango tofauti bila ya maelezo, huku wakitishia kusitisha kuagiza mahindi humu nchini. Custom tunalipishwa, hatuelewi. Ukienda Busia bei ni tofauti. Ukienda Namanga bei ni tofauti. Ukija Taveta bei ni tofauti. Kuna boda ya Northern inakuwa inalipishwa 16,000. Kuna boda ya huku chini tunalipa 34,000. Tumeambiwa leo tulikuwa tunalipa 36. Leo tunaambiwa tutalipa 32, ndio tumepunguziwa. Kuna boda ya kule juu pade ya Northern Kenya na huku chini kuna pade ya huku, mipaka hii iko na shida gani? Maana tunalipa sana. Tulisikia boda serikali ilisema imeondoa revenue za mahindi. Ilishuka kweli? Maana hatujaona tofauti. Ile tulikuwa tunalipa hiyo miaka ya nyuma ni hiyo hiyo tunalipa. What's the difference? Serikali tuangalie. Na uwezi niambia tena nije Kenya nibebe mahindi mbali afu nije hapa napata tabu. Yeye hata nikirudi saa hizi siwezi pakia mahindi nilete huku. Kwa sababu adhabu niliyopata ni kubwa. Customer nakaa zaidi ya siku 3. Alafu naambiwa bwana subiria. Clearance, makiaresi wanasema bupo tayari. Gari za Kenya zinavuka. Tanzania kwa nini zisivuke? Kwa hiyo mimi siwezi kuvuka, yaani ndo mara ya mwisho sileti tena. Nikija na gari yangu nitashushia labda na manga au sehemu nyingine. Kwa hiyo kidogo serikali za pande mbili zingekaa ziangalie hili swala, wanaliwekaje sawa, ili mtu akitoka Tanzania ametoka vijiji mbali huko Songea, Ruvuma, ametoka Tunduma, anafika boda amekaa kwa safari wiki nzima, anafika boda anashindwa vuka. Haya yakiendelea, serikali imeshikilia kuwa Wakenya watapata unga nafuu wa mahindi kama njia ya kupunguza gharama ya maisha. Hezron Kimari, KTN News, Taveta. Na mchezo wa kamari una athari nyingi na madhara ya kiakili ikiwa wanaoshiriki hawatazingatia kanuni na sheria. Hayo yalisemwa na wataalam kutoka sekta tofauti.